mama yetu wa Mombasa siwa kupika mbahazi na viazi kila siku. Hata mimi nimetolewa katika mviringo wa umaskini ambao leo mimi ningekuwa muuza viazi kama mamangu alivyouza viazi na mtoto wangu hajauza viazi. Viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na mbunge wa Afrika Mashariki Hassan Omar wamesisitiza haja ya viongozi wote wa kisiasa kuunga mswada wa fedha mwaka 2023 wakisema kwamba wakati wa kupendekeza siasa zaidi ya maendeleo umepitwa na sasa Wakenya hawapaswi kuwa na hofu kwani serikali ya Kenya Kwanza itatekeleza ahadi zake kwa Wakenya. Ulele ndugu yangu Masai Olegina, mimi sina shida naye, ati anaambia polisi wajitayarishe kwa vile finance bill imepita. Hawa watu wako na fikra gani? Wako na njama gani dhidi ya hii Kenya? Mimi nawahakikishia hofu kubwa ya Wakenya kukataa kusema wasikatwe pesa ya housing levy ni kwa sababu wanajua Kenya ina ufisadi na yale makadirio yaliyosomwa pale sio yatakaofanywa. Hii ni kwa sababu tumekuwa tukipendekeza siasa zaidi ya maendeleo. Lakini mimi nawahakikishia kuwa wallahi wa billahi wa tallahi wa kwamba serikali ya William Samoe Ruto haitakuwa kama zile serikali nyingine. Hizi pesa mtakazokatwa ili muweze kujengewa affordable housing zitatendewa haki. Kwa sababu William Samoe Ruto amesema he doesn't care whether he will be re-elected or not, lakini service delivery is key in his government. Serikali haina budi isipokuwa kutekeleza ahadi zake. Na sisi ndio tunajaribu kuwa wakereketwa wa William Ruto. Miraji nilimsikia William Ruto akisema yeye hana haja kuchaguliwa awamu nyingine. Hiyo amesema, lakini sisi tutamchagua awamu nyingine kwa kupitia matendo yetu kama watu ndani ya UDA. Aidha wamehimiza wakazi wa pwani hasa vijana kujiandikisha nafasi za kazi hasa katika uchumi wa baharini na zinginezo ambazo mapato yake ni mazuri na zitawasaidia pakubwa sana. Cruise ships walipokuja hapa walikuwa wanataka kuchukua from the coast 22,000 people. Lakini kukatokea lot of us, nini hawa wanaitwa ma agents wengi wanadanganya watu. Lipa 50,000 hapa ndakupatia kazi. Lipa 50,000, uongo yote. Wakatoka. Wakasema they will not come back to Kenya. Wakaenda Nigeria, wakaenda Tanzania, wakaenda wapi. Wakakuta in terms of services, hakuna watu wanashinda watu wa coast kwa services. Wakarudi. Sasa wanatafuta watu kwa ajili kwa cruise ships. Tafadhali chukueni hizo makazi tafadhali. Time ya vijana kukaa maskani imeisha. Wapeleke vijana hata kama ni TVET institution, wafanye hospitality courses. Hizi nafasi za maritime zenye mnasikia hapa, huwezi pata ile nafasi kama huna certificate. Huku maliza high school, huku fanya STCW, zile nafasi sahau. Mshahara wa chini kabisa ni 150,000 kwa mwezi. Vile vile seneta maalum Miraj Abdulrahman ameshinikiza haja ya kuhakikisha ugatuzi unafikia malengo yake kwa kuboresha ushirikiano wa maseneta na magavana. Ipo haja ya sisi katika ugatuzi kusimamia na kufanya ugatuzi uwafikiwe malengo yake. Ni lazima kuwe na ushirikiano baina ya maseneta na magavana. Ni vipi tutarekebisha utendakazi wetu? Kwa sababu watu wingi wanaona Senate ni nyumba ya kupelekana mbio na magavana. We want to change that. Tunataka Senate kuenda mbele. Isiwe tunaita magavana kuwauliza mbona hakuna balance sheet ya banks. Tunataka tukiwaita magavana waje watuambie ule mgao ambao tunapigana uje huko kwa county wamefanya miradi gani. Swala la vifo vya Shakahola pia limeibuka katika mazungumzo hayo huku Miraj akiwakemea wale wanaolaumu serikali kwa swala hilo. Urais ni taasisi ambayo ni taasisi endelevu. Kwa hivyo yale yote ambayo William Samoei Ruto rais wetu ameweza kuyarithi, madeni mazuri, mabaya, hata vifo vya Shakahola, ni jukumu sahihi na William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba katika utawala wake hakuna Shakahola nyingine itapatikana. Haiwezekani wewe umekuwa women rep
katika Kilifi County. Haiwezekani wewe umekuwa katika mamlaka na watu wanakufa katika kaunti yako kisha unakuja kunyoshea mtu kidole cha lawama. Nikiripotia runinga ya Alshifa jijini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.